an mriatife mratife awade mrounde baba hanwe kange mwade abe kwa hospital mratsendala zwel maruf mratsendala zwel maruf are masindano ya tulazim emdiwaze mwana nyasi Abdul Aziz Robajanane yakane palu yare mwa sindano ya paralizo mdu yare ndika indikape yo sindano yare mwa eharende emdiwaze mwana nyasi Ahmed Shaban Ombueni yasoma Egypt ulobo msiriju Ombueni uswalizo msiri Ombueni usomeso emumdiwaze enda yasoma Egypt shababi yasoma yedini ya Mwenyezi Mungu ya jasomese Komor yazingarwani palu shehitswa ni buhuo ilola buhuo la mrutsoni kwamba Dolly Parton yenda hospital ya El Maruf yende atsake mbadala obo ya hozo shehitswa yemdiwaze sindano ya remwa ya fema tso hata leo iharende ihawando emana remwa sindano ya ndraboza badindi emana remwa sindano ya ndrabo hospital El Maruf zabari iharende ihawando emana remwa sindano ya tsubidi ya remo mndu ya lona buho ya kaure mwa sindano pisansi haremwe sindano wananyasi Ahmed Shaban ujihundro garimwa omsihiri wa Mbueni kawendo msiriju wa Mbueni ngojo mparisange yao shababi ya soma Egypt ya soma dini ya Mungu ya hifadhe Qur'an ya Mungu ngemfumatso nge yao ya sirikali wa mfanya ewa mwangali ya ndawa ya ilmarufu wa mfanya yema doktori wa mfanya. Hare mwesindano wa eha zamba. Hata jore mwesindano hambiye doktori. Ukanga mkozo nga mwone matonga chawa onsu wonanro. Doktori kajazi ya hakontinye. Iharende. Edebe jo kanzabaki ya fe. Mwade. Harambi ya waye waye heha nyohahe. Hamba wakati andisore mwesindano ye pikiri. Andisore mwepikiri. Handisone matonga zuhao. Na yeka jaka na problemu ya matu. Kaja paruka na problemu ya matu. Hambiye doktori uka mtuo na mre matu. Handisa problemu. Doktori amba tulie usubiri. Hakonti nyungure mwepikiri. Hamba tabu ya matu handiso otawa. Mperde. Sinda nyunga mkozo ya matu handiso otawa. Hamba subiri. Subiri hata hasre meatimizi. Ya matu yafu. Arandi hamfu matonga yafu. Hamenyelewe maisha hae. Hamenyelewe hayati wae. Hamenyelewe maisha hae. Amengelewa uhayati wae. Kadajo zanza. Mzata hengu juhobo tasie wone mwana hawa lo mfumatu. Ya mwangalewa ya mbeka Egypti yenda ya baki yuko kenza. Imagine mriyabehe mwana ke kenza Egypti ya kausomo Azharu Sharif. Ya kausomo Azharu Sharif. Ya jasome sewa umma. Koso jari mwasindanu. Ya nrabo ya fematu. Ya kubasi harantiwa. Kapati madhoma na wambengu mbahiza umtashe solisyo. Yabo hawa watsanga wa mbehe wa hanu wa mbehe bushini kejakiri. Uhawa watsanga. Uhawa watsanga. No wanzani watsanga. Wa mbehe bushini ndi anga lemato kejakiri. Harejei. Ye doktora mremesi ndanu ngendao. Ye madhama na wali marufu ngondao. Ye sirikali ngondao. Ya ahla juzi wa kamar. Kwa tukufu. Mjuni samisha leze menuiti. Nambi yeko mwari ukaha. Kardajwa nzari hure nsibo Komor. Shaka bati shwa. Nizu mtume ambiye umjua maka. Nizu mtume ambiye umjua maka kabati shwa. Yende na mnarambia wensi ya hatu ya Komor. Uka kabati shwa. Erifange. Hula larike wa wadire mwa sindano zinroji. Na wanru walo wa hamili wazaya wa watungwa mbilo wafu. Umwenje ure ngo hainu siku. Watungwa zisha hainu siku. Watungwa mbilo mwana mshaka uzaya basi. Hafu. Wambilo mwana mshe mwibembe naka na majimo wana waro hombani tijitriplo bidi wazae wamba kwa tushinda wa mzalisi. Wambilo wafangilo wa cesarean wamba kwa wana ushinda mfangile cesarean. Wamranzi henda fobari na kanzende maori. Ya mrungu fanyo kabati ishwa. Ya mundo tola lafe. Mrumba enru ya le katuhu na mrua juwa katina mbendo ya hula. Engulu enri. Oke madhama nangu alawo nrungu alalawo nrungu na majumba na lonjima. Mazama nangu na lojima. Endo harimaza nyumba za kule wende waone. Otofo mjoni samihi ba yostu ya so. Gravu mtume wayangalo mjiwa hea sikitiha. Watu sisiranga liyo mjiwa tu yensi hatu sikitihe. Mnyezi nguwa ke shahidi. Karadajo hanza shakabati shua.
Manarlo Faransa, Rilo Maore, Rilo Larino, Rilo Dubai, Kabatsa Janzenda Rumana Yarabi Saudit. Kabats Mukomara Janzenda Rumana Yarabi Saudit. Kabatsa Janzenda Rumana Yarabi Saudit. Awiya Rumana I Dubai. Awiya Rumana I Paris. Awiya Rumana I Marseille. Awiya Rumana I Kuwait. Kabats. Kabatsa Janza Rumana I Kabats. Ya Janzenda Rongozwa Nai. Ye jusa makarito na ujusa makarito. Kabati. Shaka bati shwa. Unundo uhayat. Unundo uhayat. Nungu so juwondo kabati mbendo ya hula. Angala mzadzahe kabati mbendo ya hula. Angale mwanamshwa kabati mbendo ya hula. Mrunga loda honi kabati mba hindu. Mrungu juhomo ile kaseti ngeta wawa. Ya kilingeta wawa. Ya mrungu fanyo. Ya mrungu luendri. Ya mzadzengu luendri. Mwanamshwa mrungu luendri. Mrunga mwadengu ndo daho. Situation. Ya Allah, anta l'ilahu l'karim, anta l'ilahu l'karim, anta l'rabbu l'aziz l'ghaffar. Watukufu mtume sallallahu alayhi wa sallam. Baza minuit, itibakishana, 2 minutes, njuwa hini mwambie neza jiri. Njuwa hini mwambie neza jiri, batibakishana 2 minutes. Nekiswa ngiyo ende, na wala zimarudu ya mba hambabi ya tarjeri timizi. Karna ushindari timizi msiku zima. Karna ushindari timizi msiku zima. Joranga 2 minuti rele zimbabi, rizie, hata maudu rijere ndile tena o mahala rijo uzia. Aukai kiso ya hijra, karna ushindari timizi, nge tsungu ndile ya hambaba ta, zentu zinu ritimizi, hotimize hijra, nga tsungu njomu wa nyumeni wa kislamu, ri Mwenyezi Mungu ya ribangue zembi, ya ritoweze la ginine zembi, rinjimu hawa khiri na baraka na. Na kumahala rjuzi ya davurja urenga maulu ze 2 minutes. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume alayhi salatu wa sallam. Weyangalia wa mjiwa maka ya sekitia. Yamba kajajo jibiwa ya rentsi wa mjiwa heyaza alwa shanda westu ya soilo nziro. Jenamna batu raza mbaba anukasonti pia esharitowa. Kabata janza juhe, yenza he Maroc, yenza he Tunisia, yenza he Libya, nda kabata janza nda fobarini shande maensha. Wanru alo Faransa kabata janza juhe ya renti shande maensha. Nezetabu, kabati solution. Izo ndizo namba waka mtume haziwono hazamba sallallahu sallam. Mtume hasikiti ya roha matozi. Mnyezi Mungu mru mwenza rahma. Mnyezi Mungu mru mwenza irumbi. Mnyezi Mungu mru wa rahma. Mnyezi Mungu mru wa irumbi. Mnyezi Mungu atubise aya direct. Mnyezi Mungu atubise aya direct. Direct. Mnyezi Mungu asikinie mtume wae. C'est pas facile la situation. Yani, nsujua e usante e namna mtume. E kanye nyinga msante wa mdugu jontina jema. E kamwelewa, ya santima wiyo. Yani, sisi narto jimete plasi yao. Uoneka hudungwa uhanyo, gonzo ulwa yohanyo. Yani, ngoto dungwa, ngoto yengwa bure uhanyo. Nungu watungo huyenga wa, yani ngo shangayo, ngo wanzo uwasaidie. Nitujua kaga mwenawe sa mnyezi mkwa sikina mtume. Hakutubisa ya direct. Ayangarusha, nitujua kaga mwenawe situasyo. Yani nyinyi, uhanyo, mjini hanyo. Ngo wanzo mjiwa haho, ngo wanzo entia haho. Ngo wanzo, ngo tofikira njema. Ngo wanzo uwasaidie. Watu hudunga hashari. Wahudungu, watu wanza wahuwe ufe. Wahukaze nrabo, wahumenge, wahusijini, wahurende tihindu. Yani nsujua kangono, wendata hudungwa, ngota wahanyo. Nsujua kangono mwanawe namna iroho ye, sasa fema lokeur. Yani mungu namna ujifikiri etirende. Wondu wanuti warende. Ibanu wanudungu haushari zabari. Ibanu wanu kwa tuanza nione zabari na nigamina roho njima nawa. Nsujua mwanade mkawu unwe santima, mtume haroha matozi. Mwezi mungu wazubise aya. Ambe ndini? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد نسمع بي يمتومك إن الذي فرض عليك القرآن أي أومبا يقرآني هو بشي يقرآني استغفر الله يقرآني كجاومبا أي أومبا يقرآني
hauka mnyezi mungu umwezindu she Kur'ani keja umbwa. Hauke Kur'ani yo mirungu ya mnyezi mungu. Al-Qur'anu ghayru makhluku. Ya Kur'ani keja umbwa hauka yo mirungu ya mnyezi mungu. Inna ladhi farada alayka al-Qur'an. Eya ubeshe ya Kur'ani yo bumtume Muhammad. Hawono ya ruhu wako ina mna wasikitia. Hawono ina mna watabiha wa wadungwa wa hanyuto na shwa. La raduka ila mahat. Ngujo urejeza wa hanyuna shewo na utukufu. Rawanza ra kwa janza. Ngojo rejei ngojo kashe fumaka. Ngojo ndisa ye maka iyo. Bonkuraji ya Rasulallah. Utsikani hajaba ngojo rejeyo hanyo na utukufu na shewo na baraka. Wahuona nai ngojo huonanro. Wahudharau ngojo hutukuza. Wahuona tsihinro ngojo huona ukehinro. Wahanzo wahuwele o maudu ngojo husaluye. Oambia we tsihindro maudungu wa jamba we hindro. Oambia we kuna valueri maudungu wa jamba we na valueri. Owa hudunga wambia we tsihindro wanzo wa huwe. Waundu wa juhu lahiki wa hurenge hasheo. Inna ladhi farada alayka al-Qur'ana la raduka ila maat. Makini usibirie. Sibra ujana khair. Imani na sibra ujana khair. Kujurejei. Yonde mana ikaho, owa baba hatu, nowa dzadza hatu, nowa baiwa hatu, owa baba hatu, nowa dzadza hatu. Eka mrungu pashiyo, wadwambi ya mru ya renge lakre, au ya renge sharbo, mru ya nzihevo bandani, harmo upando, au mru ya nzihevo ndani, ye ayayiyo. Ila shirk, ila tishirk. Ye shirki nga bodalili kayo shirki mnaranga aya yanzi habana. Bada tome sirini watu anzi aya za Qur'an anumaza nyipando. Ye problemu ndi. Nga wadoja mafundi yo mtume kajafanya. Sha mtume herewe aya. Yesi mitume kukabjero aya. Mtume herewe aya hatu hama kinishi wero. Siso wadadza hatu kwa jafanya shirki yo. Ngwa tarajiwe za hunda mtume ziri hunda batu. Yote shirki. Yote shirki. Wadadza hatu ni makoko hatu na wabaya hatu waka uzifanya. Waka utarajie baraka yu. Waka unikawa na ye sharibo. Unikawa na lakre. Wambiye mwana ukaanzihe ya yu armupa ndo uonge wenza horeporo. Renge aya yu wanzi. Raka hambilu wanzi. Zabarindi. Ngwa tarajie za hunda mtumezi wa hunda. Ngwendo manga. Endale manga, she manga itzihule. Enda baina mna mtume yambiwe aya inuka ngujorejeyo haona shebo ngujorejei banu na sheba zwakutarajeza hunda mtume zihundro wana wakautsageza hunda mtume zihundro wana mtujuwe ya parona zihabari zoda hone ngujota parmoje emu ya parona ndongo mandiso ya parona zihabari zoda hone kandwa kauzifanya shaba hawandwa jeni mrukutsambaso ini mruke na diploma ini mrukutsamba ende ulone diploma ngo lange na doctor. Ayo mtume kajanzia ai. Ayerewe ai hajanzia da babita na mtume kajanzia. Mtume kajuso mazanze. Ah mtume kajanzia ai arimo upando. Ye mtume kajanzia da na mtume kadonzi yakajuso mazanze. Yakajanzi annabiyul ummi yakajuso mazanze. Ajukanze na besho ai. Wadadhatu wakautsa he baraka he ai. Wadadhatu wambilo kae Qur'ani lodala. Walunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin. Ilodala na rahma. Wakautsa wa hunda rahma. Wakanza wa hunda shifa, wakanza wa hunda zakhir, wakauta rajin zakhir. Eya buje. Wakauta rajin zakhir. Wakauta rajin za baraka. Onoka bilum ranzi aya. Ukaenda manga ngojo ireje. Enda le manga. Aba habas. Nuka tsugo pashe bas. Kwa tata ulu na hajo. Kaya aya ila. Nuzabila wena kitabu koko. Kitabu koko day. Ye kitabu koko day. De aya Qur'an. Yo kitabu koko. Mamilu anzi aya Qur'an. Nyezi mungu ni kebaraka. Iyo ka inna lathi farada alika lukwan la raduka ila maad. Ngu ya hurejezo hanyo hasalam. Ya jele wende wale manga she manga iti hule. Ya jeliye utsende manga wende kupote ya hudungu bange na vinyo. Sha urejei. Ya ujeliye wende watume wangalele daholile. Ya ujeliye utume urejei hashewa na utukufu. Urejei habarako hanyo na her. Enda some shom somo wobele uje hunde manufa. Aba hadi mrajirende mwenza kili na mstarabu. Ekanungu wa rohao mrungu ngungungure mobile. Katuanza ata aya mambianzi. Aya nita webanyo ntushinda makitabu koku. Kitabu koku. Edini ya usilamu yu kitabu koko. Kitabu koko mbali. Usilamu mbali. Usilamu yende edini ya hatu. Qur'an ya mnye zimku. Yu kitabu koko Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Otukufu eshelezi minuti bu wakatu sawhisa tibakishana yuni minuti. Tibakishana yuni minuti ya mjumdi samihi bu wakati ngondo wahisi. Miezi mkwatu bisi za mtume aya inna alladhi farada alayka al-Qur'ana la radduka ila ma'ad. Eza dunga banuinti, narendele yuni minuti ranzi. Mtume salama wakati la tubisi za aya hatulia. Haka usengamia, asahani kiwa hatuliziwa. Enda bango jorejei, haka usengamia, haba uso madina, wandiso henda. Haba uso madina, andiso henda, adunga na Abu Bakr Siddiq. Adunga na Abu Bakr Siddiq nguendao. Wala wasawaru hangu endao, nguendao. Rahari jindelea. Ya Allah. Gasina toma yu hahoju. Ukangarjure jyo harimwensi ya hatu harimwashewo na utukufu. Gasina toma yu hahoju. Uwatadze wanu, uwababa wanu, ushababi unu, watambali uharumwe dunia, watahe maesha wa hunde mbendu wale na mariziki na unono. Kasina toma yoka, gujubu we mariziki ya hao, uwehe unono, uwatishe ya wanruwa wane wanruwe kaandro. Uwariwona kasiti hindu kwa juri wana rika yendro. Uwariwona kasikari na valuri kwa juri wana rika vya valuri. Waritesheze nyumba zomu hatu kaze nyumba za hatu za nkataza toli nguwa juri wanareka na nyumba njema. Waritesheze ya ukakaritina wandu nguwa juri wanareka na wandu. Waritesheze ya wawono ke malaho ya hatu katina wandu nguwa juri wanareka na wandu. Wardhara we malaho ya hatu ke malaho ya hatu katina wandu wa himilia, katina wandu wa yawaha, katina wandu wa lekeza, katina wandu wa angalieze nyumba neze fami. Basi Mwenyezi Mungu ngari huaminio inamna wambia mtume ukangoja mrejeza Madina hashewa na utukufu na jahi na jahari aminu kana kazina uhushinda. Wandu wa usisiru larumeda rasayinu ikangori rejezo harimaze ntiza hatu ngari huomba ukana ngojuri heza daraja. Urinike utukufu, urinike shewo na mali, na bar raka na shewo na jahi na jaha. O warite shea nguwa juri wanandro. O wariwe na tihindu nguwa juri wanarike hindu. O wadharawe malaho ya hatu nezefami nguwa juwe ne malaho yao ya kehindu. Nguwa juwe ya wana ya jusi wa habaraka. Nguwa juwe ne malaho yao ya jusi wa. No wana, no wajuhu, no wajuhu, no wajuhu nezilengwe. Nguwa juujuse malaho yao. Nguwa juujuse malaho yao haukasontipia. Karjajwa nzari rohe shazinu tabu na mayesha na tabu. Allahu Rabbul Alamin. Hutu kufuwa he aya hiyo. Ribulie marziki. Uribulie zaher. Hutu kufuwa he aya hiyo. Hutu kufuwa he aya hiyo. Ribulie mariziki. Uribulie zaher. Ribulie mariziki. Uribulie zaher. Nemilango ya kher. Ya Rabbal Alamin. Inna alladhi farada alayka al-Qur'ana la radduka ila ma'ad. Ya man lahu al-mulku wal-malakut. Ya man lahu al-mulku wal-malakut. Ya man lahu al-izzatu wal-jabarut. Ya man lahu al-alahu wal-ni'am. Ya man lahu al-alahu wal-ni'am. Ya man iza arada shay'an ya قول له كن فيكون. فرج همومنا ونفس كروبنا. اقضي حوائجنا واستر عيوبنا وفرج همومنا ونفس كروبنا يا ذا الجلال والإكرام. وما له يا حتو يا نكنهن روان رومي ميزم غنجو يا بهوان رومي وستار يا ما له يا هو وتزوان ودونغا ودرسين يا ما له يا هو ناشي ودونغا ودرسين يا ما له يا هو نومي ودونغا ودرسين يا ما له يا هو وذروا وما كان وجوان رومي ngojo ya veha wanraume heze rahma za hao, wanraume wa shewo na sitara, ngojo ya veha mariziki ya baraka, ngojo ya veha ya wawa ya kekuruabwe za kuruabwe, ngojo ya veha mali ya halali ya baraka, ngojo ya jusa, ngojo ya heza juu, ngojo ya tukuze malaho yao. Inna Allah ala kulli shayin qadir. Inna Allah bil ijabati jadir. Inna Allah bil ijabati jadir. Inna Allah ala kulli shayin qadir. Inna Allah ala kulli shayin qadir. Watukufu wa khiri mjuni samihu wakati usawhisa elina mbeza jiri yun minuit mjuni samihi yun minuit inambeza jiri wakati usawhisa shoma halarjoka uzi yaba unaba harangu mtume halahiki hafaliki ngwendo Madina mtume habalenga mia ngwendo haononrongo za bizarre. Abu Bakr Siddiki harambi yonenga mia. Haje kote droite. Tumeka tuelewe stu yasyo. Eza jirindi. E ujondo. Bakr Siddiki haruhe kote droite. Habalienga mia haviro soni. Haje kote gauche. Abu Bakr Siddiki nguwano.
tumekatolewa wainguwa nonando na mintu wone mru amjoka oti malaika ukamtume hajone malaika amjoka oti mazetwana ukamtume hajone mazetwana au bakri sudiki kada jojo wone mazetwana mtumati wone bakri sudiki kada jojo wone na mtumati wone jamais ukonga usiku mtume alayhi salama hakansi waje mrandi sudi ya bakri sudiki asimlihiza bakri sudiki wena nrabu mtume ngutotse usiku mtume kansi na bakri sudiki masaba waje mtu asimlihiza bakri sudiki wena nrabu mtume asitse hatu we mwizi bakri sudiki anerve mtume ngutotse we mchwai mtume ngutotse we mnafiki mtume ngutotse bakri sudiki amba ebana mtume ngunze sheyo bese ngona mami mru fenya bese metse shuja ni bwana ulahi bila mkutsodi ya Abubakar hadi ya Abubakar haina sifadi mtume ngutotse mtume akatsi ngutotse Abubakar Siddiq haono kashikiri ndibe ni udzize na besema na mtume atse hao asiniona fenya bisa silona mimi mtu febu mimi mtu nsina mfube nsina subutu Abubakar Siddiq atuamba wende mwenza ndabu wende mwizi wewe wende chao andisomdia wende mwizi wende mwenza ndabu weja weja andisomdia mtume hanervia mtume hanervia ilo jomambia nisa barzajiri awajombe na basi mtume hanervia mtume anje usiu mtume hanervia hanervia anje usiu anje usiu swafi ile shola mtume ajua andus mtume hajua bala enza Abubakar Siddiq ya rasulullah amdungu ya rasulullah yurende ola kaunidea ukautsera andia deuxième fois anilihiza ukautsera angutsiono kabisa ngona mami fenyatsa ndiso udziza mtume abaya Abubakar يا أبا بكر إن الله وكل لك ملكا يرد عليك يا أبا بكر أين مرد زيو نرانزو يوسيجين يورندت سهند أين مرد تنغو هدية إني ملكا تنغو تسو هدية وصفنا يهوني كصفان بي ومزي وجا وننراب وجا ومتو إن الله وكل لك ملكا Nyezi mgombu malaika speciali ya wahanzi. Wadote fande. Haina mrutungo dezi wabure. Mrutungo lihidzo bure bure. Mrutu huo natu hudea. Ya huitharau. Ya hurende tihindu. Mguha umbu malaika speciali haza otoka surplus. Wado divia. Wasihureponde ya plasi ya hao. Imaleka wa mgwa wahanzi speciali wado reponde. Eka udaza. Wala hui nika mungu. Wala hui nika mungu ya hudailie. Wala mungu ndi hudailie. Udaaza. Basi mtumamba. Wala tika uona ya malaika. Tika uona ya daika. Shakuja kahumona bu Abubakar Siddiq. Wala tika uona ya daika. Woyatungu urdepo. Woyatungu urepondea. Woyatungu udefande. Wala ngutu udeamba. We nandrabu. E daika ngutu amba. E mwenza nandrabu ndawe. Shatindoi. Wenga ni mdefande bahadaza katutsa haumani ya na mtu. Katishinda umani. Imru wa amani. Imru wa kheri. Hajojwa ya udizesha hadaza azinika mungu. Mungu wabe heda ika jadu udefande ya. Weti hindu. Heda ika ngutamba ya uti hindu ndawe. Shatindoi. Weti mru wa uhureponde. Weimru makini. Weimru ya tukuha. Weka na uhureponde. Tsirumwa midaika ni uhureponde. Na weka idaika hamureponde. Wazo tu mrejei direct. Yabo safine. Daika ya reponde mru. Yabo safine. Eka hamba ye muhinda. Ola mru wa sanga mia. Ola mru wa sanga mia. Safini purlui. Safini. Eka mru hamba. We mwizi. Edeka mbe mwizi ndaye. Yabo safini. Usamu angabisi. Mala basi. Edeka mbe mwizi ndaye. Mala basi. La sangu duanga mia. Safini. Vala ngu duanga. Edaika hamureponde. Duwa daika. Watinda mi watinda we. Daika de ureponde. Allahu akbar. Daika de ureponde. Eka hamba basi ngu jofa jau ngu jofa. Edeka tuamba e jofa na indawe. Wala basi. E mwana hoja edeka tuamba de mwana hao. Dizjoku mwana shati ndaye. Edeka hau defande. Zimreje iwala direct. Subhanallah. Mtume hama mbi ya Abubakar Siddiq kuka ya Abubakar. Wale manana kautseha. Tika uone daika wea shinda nao. Wangwa mdote ya. Wala nsu hute shabu Abubakar Siddiq. Walanga mtseho hede bawe daika tungu mrejeze. Wana ula tungu hudede katungu humreponde. Falama radata. Wakati wahima wareponde wewebo Abubakar Siddiq. E daika hamba. Ika mwanzo ujone seka wende mwenza mfu. Wende mwenza hanyo. We ushinda huudziza. Utoshinda ujidefande. E daika hamba. Apo miti juu kantiba.
au kama mnyezi mungu ambaye ndo hujibulie kaudaza nje ndo hurepondea ikahudaza ikakuja udziza ni jeni renge plus shaye kahudziza yabo husaujirenge ukawende mwenzaze mvu kujanga wena hanywa raji kutsura mru ile ponde